COVID-19, a dangerous disease. MK2 Studios. Weka yo ngoma, weka yo ngoma. Weka yo, weka yo, weka yo. What a pity, man, a woman, a cry. What a pity, yeah, what a pity. And avoid all of them unnecessary social gatherings. Just remember to put the mask on when you're out of your house, and sanitize all along, avoiding contacts all the way till dawn. A funny figure home is to put a lockdown. Si kwamba tuatania hata sisi tunalia. Tell you say. Si kwamba tuatania hata sisi tunaumia. Tania, hata sisi tunalia. So tell them say. Si kwamba tuatania na dunia inalia. Worldwide. Afrika wanalia. Afrika, Kenya. Hata Ulaya wanalia. Roma, Italy. Kwa China wanalia. Wuhan, Marekani, Nihau. New York wanalia. America ya cry. Wanalia. Trump, oh yeah. Prevention, boy. Usingoje symptoms, kembu kwanza pima. Wakikuta ipo, quarantine lazima. Tuya mambukizo, pia vifo. Oh yeah. Si kwamba tuatania, hata sisi tunalia. Worldwide cry. Si kwamba tuatania, hata sisi tunaumia. Si kwamba tuatania, hata sisi tunalia. Si kwamba tuatania na dunia inalia. Afrika wanalia. Afrika, Kenya. Hata Ulaya wanalia. Roma, Italy. Kwa China wanalia. Wuhan, Marekani, New York wanalia. Message and save lives. Eco Talent Platform. MC Shoulder Stakeholder.